Leo sijakuja mchongoano lakini jaribu kamoja au sio? Wase wase mnacheki wale jamaa wako pale nyuma. Ni wachoyo yani kabla wadishi humeza piriton minyozi lale. Na creativity huanza wakati mtu anapozaliwa. You know hapa Nairobi kuna many challenges. We have a lot of loans, mortgage mpaka wazazi wakijaliwa kupata mtoto mvulana kwa vile wako na madeni wanaita mtoto Dennis. Na creativity inaenda mpaka primary school. Ukienda primary school, unapata kuna utunzi wa sentensi. It is now Jamaican way. Mwalimu anasema construct a sentence using the words defense, defeat, and detail. Mwanafunzi anaenda. The cow jumped over defense and the feet of the cow landed before detail. Na ukimaliza campus unaenda kutafuta job. Wenzangu wakaenda interviews na sisi tukaenda comedy auditions. Wale wase wa panel pale comedy walikuwa natuuliza maswali kulingana na vile unakaa. Kama uko na macho bigi, wanakuuliza, where do you see the comedy industry in the next 5 years? Kama uko na masikio kubwa, unaulizwa, how did you hear about this opportunity? Wakanicheki nikachapa audition. Wakaona huyu jamaa hajakula sana. Wakaanza kunienjoy. Hey, boss, mzito. Leo ulikuwa juu. Enda nyumbani ungoje feedback na usikonde. Wenzangu wengine walipata job na Safaricom, wengine wakapata na Airtel. Safaricom usema they are the better option. Airtel wakasema they are the best. Safaricom wakaona ni lazima wakae creative, wasi lose market share. Wakasema, actually, sisi ndio wanoma. Sababu hata ukicheki jina ya CEO wetu, Bob Colimo. For every Bob, you call Mo. Lakini ukiangalia wenzetu, hawana msimamo, walianzia wapi? Cancel, kisha, sell, tell, sahi, Airtel, kesho watakuwa wapi? Farewell. Naye mwenzangu Peter akaajiriwa na Mhindi. Kuuza duka. Siku ya kwanza customer akakuja akasema nipatie Sprite. Akaangalia kuna Sprite akamwambia Sprite hakuna. Customer akaenda. Muhindi akamwambia usinipotezee customer. Kama kuna Sprite mwambie ajaribu Fanta. Mwingine akakuja akasema nisaidie na tissue paper. Jamaa akacheki hakuna tissue paper akamwambia we have run out of tissue paper. Lakini naweza jaribu sandpaper. Manila paper. Thank you.